Viongozi wazungumzi, wanasiasa. Na najua watu wametoka kwenye uchaguzi wana hasira, wameumizwa. Watu wameuawa. Damu imemwagika. Watu wamekatwa masikio. Anachotakiwa kufanya kwanza, healing the nation, unaleta taifa pamoja. Na wote tukamuunga mkono. Baadaye anasema subiri kwanza najenga uchumi. Ninaamini ndugu rais huwa anachuja sana maneno yake kabla hajaongea, lakini hapa alipotoka kweli kweli. Hata jana alivyozungumza Morogoro kuna choko sio nani amepotoka kweli. Sio ameanza kulewa madaraka, mama dada huyu ni shida. Alafu serikali itaaminika vipi? Na kukumbuka mwaka jana, huwa mimi kati ya wanasiasa ambao walishatukana fulani nchi, mimi mmoja wapo. Alikuwa anajitoa sadaka mhanga sana. Mwaka jana nilikutana na ndugu rais marehemu Magufuli Ikulu pale. Akanihakikishia kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki mwaka jana mwezi wa 3. Na nikamwambia niwaambie hivyo Tanzania, ndio nikamwambia kaa pembeni hapa. Kaka tukaongea wote Ikulu na waandishi wa habari kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Kwa sababu mimi nishaanza kuona matatizo nilivyotembelea Mwananchi. Nikasema naona giza nene mbele kwenye uchaguzi mkuu. Rais akaniita. Nikawakilisha TCD. Akanihakikishia ile kauli yako, hapana, uchaguzi utakuwa huru na wa haki na tutaishangaza dunia. Mwezi wa 7 akatuita Dodoma. Tarehe 22 ya siku ya Jumatano mwezi wa 7, siku mbili kabla ya kifo cha Mzee Mkapa. Na akaiambia dunia mpaka alivyoagiza na majeshi na mapolisi nini wasitumie nguvu, walete jamii kwa pamoja, uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Yalitokea nini kwenye uchaguzi? Watu wameuawa. Zanzibar hali tete. Mimi nauguza mpaka leo kuna vijana niliokuwa nao kujika wamepigwa bisibisi huko yakatokea huko. Wengine wamevunjwa miguu. Wale wakinadi waliokatwa masikio. Wale wengine mama yao kule Marangu wale waliouawa, wale choma visu 7 waliouawa. Hali mbaya. Kwa hivyo rais angetakiwa kulileta taifa kwanza. Na ile kauli yake ya kwanza siku anaapishwa tarehe 19 ya mwezi wa 3, siku ya Ijumaa mwaka huu, na nikaamini kabisa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na imani yake iliyo nzuri, analosema ni la ukweli na aminike. Trust. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiona uovu unatendeka zuia, ukishindwa kuzuia kemea, ukishindwa kukemea onyesha basi hata chuki. Naamini kabisa ni heal the nation, leta taifa, watu wameumia. Hasa ndugu rais asitutoneshe, kwa sababu yeye na Magufuli ndio alikuwa mgombea rais na mgombea mwenza, na tunajua wanajua mambo gani yaliyotokea kwenye uchaguzi. Hasa tulikuwa nasema tufunike kombe mwanaramu apite, Magufuli ameshaondoka. Hata siku rais amekufa Magufuli tulitoa kauli hapa kwamba tuna hasira. Lakini basi tuje pamoja. Unasema subiri nijenge uchumi. Uchumi upi? Kama mama samani. Tunazoea kama ndugu rais anasema kwamba anajenga uchumi, na huku anatuambia kwamba uchumi wakati wa serikali ya awamu ya 5, yaani ukiongozwa na ndugu Magufuli, ulisinya yeye akiwa makamu wa rais. Anakubali mwaka 2013 wakati Jakaya Kikwete akiwa madarakani, fedha za wawekezaji waliowekeza humu ndani ilikuwa zaidi ya dola bilioni 2. Lakini 2019 kabla ya COVID, fedha zilishapungua zikafika dola milioni 900. Zimepungua zaidi ya 50%. Watu hawana imani. Na ni vitendo vya kibabe hivi. Vitendo hivi najenga uchumi. Kwani hatukwambia na Magufuli kwamba najenga uchumi, na nyosha nchi kwanza, acha mambo mengine yote? Mbona uchumi uliporomoka kiasi hicho? Kwa hivyo demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Economy is the study of the people, how they maintain their standard of life. Demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi. Democracy nyenzo kuu ya kujenga uchumi popote pale. Nenda na kwenye 4 factors of production. Ndugu kwa ni mchumi mzuri sana kwenye international diplomacy, anajua nani, ndio mwalimu wangu, anajua vizuri sana, anatufundisha kila siku. Demokrasia ni nyenzo kuu ya kujenga uchumi, na Mwalimu Nyerere alitufundisha ili tuendelee tunahitaji mambo makuu 4: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mambo makuu 4: watu, ardhi. Watu tunao, tuko zaidi ya milioni 60 sasa. Ardhi tunayo, siasa safi na uongozi bora. Kwenye siasa safi ndio matatizo makubwa sana nchini.
Watu wanazungumzia vikundi vyao vya kisiasa badala ya kuzungumzia maslahi ya taifa. Ni kama mimi leo hii ninazungumzia taifa kwa nafasi niliyopewa, nianze kuweka itikadi za NCCR mbele zaidi. Hapana. Au nianze kuzungumzia nije na magwanda ya NCCR hapa. Hapana. Najua na kwa nini nimevaa hivi, kwa sababu ninazungumzia maslahi ya nchi na si ya chama cha siasa. Nazungumzia nchi, naunganisha nchi. Na nashukuru sana hata ndugu Koma amevaa suti ya heshima kweli kweli kwa sababu ya kuunganisha nchi. Sasa ndugu zangu, tukiongelea haya tuendelee watu siasa zimeharibu sana na uongozi bora. Tatizo kubwa la Afrika ni uongozi. Yaani tunaonekana kazi dark continent kwa sababu ya uongozi. Tatizo kule na viongozi wako tu kwenye majalala, viongozi waandaliwa. Viongozi wako tu kwenye majalala, viongozi waandaliwa. Na haya tuliyazungumza 2002 Mkapa akiwa madarakani. Mzee Mzee Mangula akiwa katibu mkuu wa CCM, tukakubaliana kimsingi tu ndaye chuo cha taifa cha kuandaa viongozi. Chuo cha taifa cha kuandaa viongozi. Leo hii umepiga tu kelele hapo au umefanya hivi unasema huyu ni kiongozi. Tuangalie kuna etiquette za viongozi. Kuna hadhi ya viongozi. Kiongozi anazungumza nini? Matamko yake yako namna gani? Wasaidizi wake anawasikiliza vipi? Kiongozi skills za uongozi ziko namna gani? Ya kupanga vizuri, ya kuratibu vizuri, ya kuelekeza vizuri, ya kusimamia vizuri. Sasa hili swala la katiba hili sisi NCCR Mageuzi, swala la katiba ni haki. Swala la katiba sio tena swala la kwamba ni la rais. Rais yeye ni zao la katiba. Na kweli aliapa kwamba atailinda katiba. Sasa umesemaje umeilinda katiba alafu kesho unasema kwamba hebu nyie kaeni pembeni msifanye mkutano hadhara, wanasiasa subirini fanye unakula matamshi yako. Sasa hiki kiapo kinakosa maana yake. Na ninaamini ndugu rais amepotoka. Hizi kauli mbili ambazo amezitoa hivi karibuni amepotoka. Sasa yeye badala ya kutuonyesha njia, yeye ndio anakuwa chanzo cha chokochoko. Wao ndio wanaotuchokoza. Sasa amepotoka kweli. Tumsamehe. Sisi hatuna ugomvi naye, tunamsamehe kabisa. Na tuko tayari kushiriki. Na unajua haya mambo sio kwamba tumeanza kwa sababu ya baada ya uchaguzi. Sisi NCCR tulifanya study na tukajadili watu wengi. Ukisoma hii ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana, tulisema ni ilani ya muafaka wa kitaifa. Kuna swala la muafaka wa kitaifa. Maridhiano ni sehemu ndogo tu ya muafaka wa kitaifa. Muafaka wa kitaifa, muafaka wa elimu yetu uwe namna gani? Nakumbuka hoja ya James Mbatia kuhusu elimu, udhaifu wa elimu ya 2013 tarehe 31 ya mwezi wa kwanza siku ya Alhamisi Dodoma. Kuhusu swala la udhaifu katika muafaka kwenye elimu yetu, muafaka kwenye afya yetu, muafaka kwenye kilimo chetu. Ziko namna gani zinazogandamiza watu, zinazotishia watu, zinazogandamiza uhuru wa watu kupata taarifa, sheria za kuweka watu kizuizini, sheria ambazo ni kandamizi dhidi ya vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinasimamaje? Uhuru wa habari ukoje Tanzania? Uhuru wa habari Tanzania ukoje? Ndio mambo ambayo tunasema ndio muafaka wa kitaifa. Tuzungumzie muafaka wa namna bora ya vyombo vya habari, namna bora ya wanahabari, haki za wanahabari, watalindwa namna gani. Na hawa ndio ni kipaumbele namba moja, kwa sababu hao ndio wanaweza kalibomoa taifa au kulileta taifa pamoja. Na baada ya kuonyesha kwamba wakikukosoa inakuwa ni chuki. Kwa hivyo tunataka tuzungumzie muafaka kwenye kona zote. Tunaona ziwa Nile, mto Nile sasa hivi fujo zimeanza, zimekubwa tu. Ethiopia huko na Misri kuhusu ziwa Nile, kuhusu uzalishaji wa umeme kule Ethiopia. Serious. Tuanze kuzungumza mambo ya maji. Tuyazungumze yote haya. Tuzungumze mambo ya muungano wetu. Mfumo wetu wa muungano uko namna gani? Sasa haya tukiyazungumza kwenye muafaka wa kitaifa, tunapata katiba. Wengine tutakuja sasa na msimamo wetu wa katiba wa NCCR Mageuzi, CCM jona wa kwenu, taasisi za dini zinazungumza namna gani? Tunaona hata taasisi za dini zinavyohangaika leo hii.
uwekezaji wa taasisi za dini kwenye elimu, kwenye afya, wanaonekana kana kwamba ni washindani wa serikali. Nimeona hata maaskofu juzi wanamsomea rais risala, wakati hawa wamewekeza mambo makubwa sana kwenye nchi, kana kwamba wanajikomba nao wamekuwa kama watoto wachanga tu, wanaanza kumwomba rais, mama rais, tusaidie, tufanye nini. Maaskofu wetu ambao wamewekeza kweli kweli kwenye nchi, ni heshima gani tunawadhalilisha? Tunawadhalilisha. Hebu tuwe proactive. Kwa hivyo swala la katiba, sisi msimamo wetu wa NCCR Mageuzi sasa, msimamo wa NCCR Mageuzi kwenye swala la katiba, penda tusipende, katiba ni takwa la wananchi wa Tanzania. Bunge ni mtoto wa katiba, mahakama ni mtoto wa katiba, serikali ni mtoto wa katiba. Kwa kawaida mama na mzaa mtoto, mtoto amzai mama, na mama ni wa Tanzania ndio wenye katiba. Kwa hivyo ile kauli ya umma pale tulipofikia kwenye mchakato, sisi NCCR Mageuzi tukae mezani, tutaeleza sababu zetu za ukuu wa katiba ili tusonge mbele. Sasa nitawasilisha mawazo ya NCCR Mageuzi, lakini kuna upande mmoja wa NCCR Mageuzi, upande mwingine kama Mtanzania ninataka nchi yangu iwe ya namna gani, ili tuende sote kwa pamoja. Na kila kikundi kije, tutafute njia. Jamani, penye wakati wa Jakaya Kikwete tulivyoamua kukaa, nakumbuka tarehe ngapi, tarehe 9 na tarehe 10, siku ya Jumanne na Jumatano mwezi wa 7 2013, wakati taifa limegawanyika. David Mwangosi ameuawa, wakati ule ameuawa kule Iringa, waandishi wa habari wanauawa, wanasiasa wanauawa, polisi wanauawa, makanisa yanachomwa moto, misikiti inachomwa moto, watu wanachindwa. Tulikaa White Sands, viongozi 96 tu. Rais wa Jamhuri alikuwa Jakaya Kikwete, rais wa Zanzibar alikuwa, waziri mkuu Pinda, IGP Saidi Mwema, yuko very intel, ana uwezo mkubwa sana. Wakina Jaji Werema, na nampongeza sana kwa kauli yake aliyoitoa juzi, yuko bold enough kama mwanasheria mkuu. Tulijifungia pale watu 96 na wazee wastaafu, tukazungumza kuhusu nchi yetu. Nilikuwa chini ya TCD, mimi ndio kama mwenyekiti wa TCD, kwa mwenyekiti wa kongamano tafakuri ya amani ya nchi yetu, na tukaivusha nchi. Tunakaa tulizungumza, tunayo mifano ya kuzungumza. Tunayo mifano ya Zanzibar ya Amani Karume na Maalim Seif, walizungumza mwezi wa 11 tarehe 5 siku ya Alhamisi ile 2009 kuhusu mwafaka wa Zanzibar, wakakubaliana, wakaenda kwenye kura ya maoni. Swala la uundaji wa dola ni swala la maridhiano. Kwa hivyo tunazo hazina, hekima zipo, na ndio sababu kwenye wimbo wetu wa taifa kuna hekima, umoja na amani. Turudi kwenye misingi yetu ili tuhakikishe tunapata katiba. Kwa hivyo sisi tunazungumzia ukuu wa katiba, na hatutarudi nyuma aslan eti kwamba msubiri tujenge uchumi. No way. Na napongeza vikundi vyote vinavyojitokeza sasa hivi ili tuwe na katiba mpya kwa maslahi ya wote na sio maslahi ya kikundi kimoja. Na kwa ndio tumetoka kwenye uchaguzi, na yale yote tuliyofanywa kwenye uchaguzi, hasira tulionayo sasa, tusikubali kurudi nyuma. Tukubali hata kama nani amekosea, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Tuje pamoja ili tupate katiba ambayo ndio itakuwa sauti ya umma, inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani? Tukiwa na convention ya pamoja, jumuiko la pamoja, maridhiano ya pamoja, kwa kuwa sisi wa Tanzania ni ndugu. Kabla ya vijana hawa, mimi na wasiwasi sana, kabla ya vijana hawa hawajaidai kwa miguu yao, na wana uwezo huo. Kabla ya vijana hawa hawajaamua kwa miguu yao, na vijana hawa wako zaidi ya 80%. Utafiti kabisa tuliofanya, wataidai kwa nguvu. Yaani kati ya ile ndio sema 71% yenye umri kati ya miaka 16 mpaka miaka 48, ambayo ni 71% watu wazima, ukiwachukua wale 80% ndani yake hawana compromise. Vijana wetu sasa, tuwaongoze vijana wetu kabla vijana wetu hawajaamua vinginevyo. Kwa hivyo sisi nahitimisha tena na naomba tena chonde kuhusu katiba, kwamba katiba ni takwa la Watanzania. Katiba ni ukuu wa nchi yetu. Katiba ni yetu sote kwa pamoja. Katiba ni mwafaka wa kitaifa. Katiba ni maridhiano. Katiba ni mali ya Watanzania. Katiba ni ya kuifanya Tanzania iweze kustawi. Katiba ni ndio uchumi wetu. Katiba ni utatusaidia. Ninakubali kwamba katiba iweze kama mwarobaini wa kila kitu, lakini haya yaweze kufanyika, ya katiba yanahitaji kitu kinachoitwa nini? Political will, utashi wa kisiasa. Political will, utashi wa kisiasa ndio tunaohitaji tuweze tukavuka hapa tulipo. Swala la tatu kwa haraka ni kuhusu bei ya mafuta. Na tungekuwa na katiba tusingefika hapa.
Leo hii tumeshuhudia bei ya mafuta ni kubwa sana, na inaenda kwa kasi kubwa kweli kweli. Bei ya mafuta kwa mfano, bei ya lita moja ya petroli, bei yake kiwalali ikifika bandarini Dar es Salaam hapo ni shilingi 1162. Shilingi 1162. Lakini ukienda kwenye vituo hapa Dar es Salaam leo hii unanunua bei hiyo kwa shilingi 2405. Kutoka 1162 mpaka 2400, zaidi ya mara mbili. Na hii ni kwa sababu gani? Kuna kodi nyingi mno kwenye mafuta. Kodi nyingi sana. Kuna kodi zaidi ya 20 kwenye mafuta. Sitazisoma zote, ziko nyingi sana. Kuna mambo ya wharfage, kuna masuala ya railway development levy, custom processing, weight and measures, TBS, TASAC, EURA. Na EURA unawakuta huko kila mahali. EURA, fuel marking, weka alama kwenye mafuta, kule. Mambo ya surveyors cost, financial cost, ziko zaidi ya petroleum fee, excess duty, fuel levy, oil market. Yani kodi kwenye lita moja kutoka shilingi 1162 mpaka shilingi 2405. Sasa athari zake kwa uchumi ni kubwa mno, kwa sababu kila kitu ni mafuta. Kwenye usafirishaji ni mafuta. Na taifa linaingia kwenye hasara zaidi, kwa sababu kwenye transit goods, bidhaa zinazopita bandarini kwetu hapa kwenda mataifa mengine, ndio namba 3 kwenye kuingiza fedha za kigeni hapa nchini. Sasa wengi wa hawa sasa wanachukua mafuta Zambia, Kenya, kwa sababu nchi jirani huko mafuta ni rahisi kuliko kwetu hapa Tanzania. Tujiulize kwa nini? Na sasa wataacha kupitisha hata bidhaa zao hapa, watapitisha nchi jirani. Na mjue Lamu kuna nini leo hii. Lamu tulizikuwa tunaizungumza pale, tunashindana bandari ya Lamu 2000 na kuna Andrew Chenge, wamekuja kamati ya Andrew Chenge, tumekaa tumejifungia. Nilikuwa mmoja hapo, ni kamati ya budget, namna ya kuja na bandari ya haraka tufanye nini, tuboreshe namna gani bandari yetu. Tumewachia Wakenya, wamekuja na Lamu. Sasa tunaanza kulalamika. Lamu ina gates ngapi pale, ina berth ziko ngapi? Ziko 20 30 na karibu 32. Na 29 ni za sekta binafsi. Hizo nyingine 3 sijui 4 tu ndio za serikali. Na sasa ndio wanateka uchumi wa eneo lote hili. Na sisi tunabaki maneno tu, hakuna vitendo. Wachanganye Lamu, wachanganye Mombasa, ucheki uchumi wao utakavyoenda kwa kasi. Hapa kwetu tutabaki na nini? Alafu tunapandisha bei ya mafuta, watapeleka bidhaa zao zote kule. Kwa sababu ya gharama kubwa za uzalishaji hapa. Sasa tutaenda vijijini kwenye usafirishaji wa mazao utakwenda juu. Bei za usafirishaji wa abiria wa kawaida zitakwenda juu. Bei za uzalishaji wa bidhaa zitakwenda juu. Bei za uzalishaji zote kwenye mashine zitakwenda juu. Kila kitu kitakwenda bei juu. Na siku ya mwisho anayeumia ni Mtanzania. Kwa hivyo ni tujadili, tunaitaka serikali watueleze kinagaubaga kuhusu hizi kodi ambazo za kutisha. Na hiyo unaweza kuona athari ya bunge letu sasa, bunge la upande mmoja tu, hamna kujadili mambo ambayo ni serious kiasi hiki. Ni very serious. Na ujue hii bei ya sasa ya shilingi 2400 ya mwezi huu, haya ni mafuta yaliyonunuliwa mwezi uliopita. Kabla ya bei ya mafuta haijapanda kwenye soko la dunia. Mwezi ujao na kishio Tanzania kwa trend hii, bei za mafuta zitaenda mpaka zaidi ya shilingi 3000 kwa lita moja. Hali ya nchi na huko vijijini, hata huko mijini, hali ya maisha ni ngumu sana. Mzunguko wa fedha ni mgumu sana. Hali ni ngumu kweli ya maisha. Ngumu sana. Mishahara ya watu haijapandishwa. Wako pale. Mnawekeza kwenye vitu, mnawekeza kwenye uhai wa binadamu.
Sasa hizi kodi kwenye mafuta hizi ambazo zitaleta athari kwenye uchumi wetu. Sasa mama samani, unajua nimeteleza ulimi. Ndugu Rais anazungumzia kuhusu naomba radhi kweli. Ndugu Rais anazungumzia kuhusu uchumi, na huku wanapandisha bei za mafuta kiasi hiki. Uchumi gani utakaojengwa? Au tunajinyonga sisi wenyewe? Tunajinyonga sisi wenyewe. Kwa hivyo ile swala la bei za mafuta, Watanzania tunaumia, hatutalikubali hili. Tupaze sauti zetu. Hizi kodi zaidi ya 20 na kitu. Hapa unakuta petroleum fee shilingi 100, excise duty shilingi hiyo. Alafu kwa mfano ukicheki Eura wana kodi kwenye mafuta. Eura wana kodi kwenye maji. Eura wana kodi kwenye umeme. Kila mahali unakatwa Eura. Hii Eura ni kitu gani hiki? Kila mahali ukienda ukinunua umeme unit moja kuna kodi ya Eura. Ukienda kwenye maji ukilipa bia kuna Eura. Ukija kwenye lita moja mafuta kuna Eura. Kila mahali Eura. Tuyajadili haya mambo, tuyachambue haya mambo. Watanzania. Sasa haya tukiyasema haya ndio chokochoko hizi. Haya tunazungumzia uhai wetu, ndugu Rais au dada Samia. Haya tunazungumzia uhai wetu. Ya mwisho ndugu zangu, kwa kifupi, ni taarifa ya BOT.